Leo kama Prestige Shuttles tulikuwa tukilaunch ruti ya kwenda Mombasa kutoka Nakuru direct na kutoka Mombasa kukuja Nakuru direct. Na tumefanya hivyo because sasa tunajua hii ni wakati ama tunaelekea msimu wa Christmas ambapo magari huwa inaongezewa nauli sana. Sisi kama Prestige Shuttles tunataka kujali our customers. Na that's why tuna launch hiyo route ya kutoka Nakuru kwenda Mombasa direct. Na tumesema ya kwamba bei yetu itakuwa bei nzuri ambayo haitakuwa bei ya kufukusa customer ama ya kumisa customers. Pia tumeweza kulaunch route ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret na Kitale. Na kutoka Kitale mpaka Nakuru to Nairobi. Na pia tuko na route zingine ambazo tunapiana services kutoka Nakuru kwenda Kisumu, kutoka Kisumu kuja Nakuru na pia kutoka Kisumu kwenda Nairobi. Tuko na route ya kutoka Nairobi kuja Nakuru direct. Na pia hiyo route ya Nairobi tunaenda Kisumu na tunaenda Eldoret na tunaenda Kitale. Na sana sana kwa wakati huu ambao tunaelekea msimu wa Christmas, mimi nikiwa mwenyekiti wa matatu ambazo zinahudumu hapa Nakuru ama tunasiita Central Lift Matatu Owners Association, ningeomba waendeshaji wa magari kama drivers wetu wakati kama huyu tuendeshe gari tukiwa tunajua ya kwamba wale abiria wetu tunawahitaji ada baada hii mwaka next year tunawahitaji. Tunataka drivers wetu waendeshe hizi gari kwa kuwajibika. Na tutaki drivers ambao waendeshe gari wakiwa walevi ama wakiwa wanafuta pangi ama wanakula milaa. Tunataka tuweze kuheshimu ile kazi ambao tunafanya. Na tuelewa ya kwamba wakati accident inafanyika anaweza kuwa ndugu yako ama ni dada yako ama ni mzazi wako. Kwa hivyo ningeomba sana ambao ndio wanasimamia machamans na wale ambao ni management ya SACCOS tuweze kuongea na drivers wetu waweze kuwajibika na waweze kuendesha hizi magari wakiwa wanajali abiria wetu. Pia ningeomba ya kwamba tukue na discipline. Kumaanisha ya kwamba wakati kuko na hii ari ama kuko na hii sasa wakati wa pilika pilika za Christmas watu saa zingine huwa wanajisahau. Tujue ya kwamba hata kama tunasherekea Christmas pia tunahitaji mmoja kwa na ule mwingine mwaka ujao. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tuweze kwenda Christmas tukijua ya kwamba mwaka mpya unatungojea na pia tuko na majukumu ya mwaka mpya. Na ningependa sana kuomba watu wangu ama watu wetu ambao wanaoperate matatu wakati wa Christmas tusiongeze bei tuweze kuumiza abiria wetu. Tukue na ile bei yetu ya kawaida ili ya kwamba customers wetu wasione ni kama hatuna haja nao. Kwa hivyo ningeomba sana wakati kama huu tuweze kujali sana maslahi ya customers wetu na tuweze kuwabeba tukiwa tunawaheshimu. Thank you so much. Yes. Pia leo tumekuwa na fursa nzuri ya kuweza kulaunch ama kuanzisha BQ code. BQ code ni tumeweka BQ code ni booking ambao tumeweka kwa mtandao. Ambapo kama unataka kuelewa sile services sinapiano na Prestige. Ukienda kwa baki yetu utaweza kuscan na itakupatia hizo route zile tunaenda, itakupatia bei na unaweza book your safari hata kama ni 1 week ahead ama unaweza book your safari hata kama ni kesho. Kwa hivyo karibuni sana customers wetu tuweze kuwapatia services. Prestige ni nyumbani. Na ukiwa kwa Prestige umeshafika. Prestige unasikizwa, unaheshimiwa na unaweza kupewa good services sababu tunakuhitaji kesho. Asante. Kwa majina naitwa Waziri Kuria, Waziri wa Biashara, Utalii na Utamaduni. Na siku hii ya leo tumekuja mahali hapa kwa sababu Prestige Shuttle ambayo inaongozwa na Muli kama chairman na bado ni chairman wa matatu katika mji wetu wa Nakuru. Walikuwa wanapanua biashara zao. Wanapanua biashara zao ama wanapanua biashara hii ya uchukuzi
na anafungua route mpya ya Mombasa, amefungua route mpya ya Kitale na amefungua route mpya ya kwenda pale Eldoret. Na kama waziri wa biashara inanipatia furaha, na kama serikali ya county ikiongozwa na governor wetu Susan Kieka inatupatia furaha na matumaini ya kwamba watu wanazidi kuwekeza katika mji huu wetu wa Nakuru. Na tunajua hii sekta ya transport imekuwa na changamoto nyingi zaidi, lakini tunafurahi kwa sababu leo hii mahali ambapo hii sekta iko sio mahali ambapo ilikuwa miaka kama mbili hivi ambao iliyopita. Kwa hivyo tunafurahi sana kama county government tukiangalia na tukiona wanabiashara wanakuwa katika ile njia ambayo inastahili. Na sio biashara tu ya uchukuzi. Tunataka watu ambao wanafanya biashara tofauti tofauti katika mji wetu wa Nakuru, kama watu wa hoteli, kama watu wa salon, kama watu wa kinyozi, wala watu wanafanya marimali, wala watu wanafanya pia bodaboda. Tungependa kila mtu aweze kukua, kwa sababu wanapokuwa wanatusaidia pia kumaliza shida za mambo ya ajira katika kaunti yetu ya Nakuru. Baadhi ya mambo ambayo serikali ya county imeweka kusaidia watu wa biashara katika mji huu wetu wa Nakuru ni kama vile enterprise fund ambayo itakuwa launched in the next 5 or 6 weeks, kwa sababu hiyo pesa inatarajiwa kuinua watu wadogo wadogo ambao katika vikundi tofauti tofauti katika mji huu wetu wa Nakuru ili kusaidia wao kufanya biashara. Product nyingine ambayo county government imeleta chini ya uongozi wa Susan Kihika ni mambo ya enterprise, kitu inaitwa cooperative development fund. Hiyo pesa nayo itataka kusaidia kuinua wale watu ambao wako katika cooperative kadha wa kadha katika mji county yetu ya Nakuru na pia katika mji huu wetu wa Nakuru. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ambayo mambo ambayo governor wetu Susan Kihika anafanya kusaidia watu wa biashara waweze kuinuka kutoka kiwango hiki hadi waende kiwango cha juu.